amekutoa kijijini uje ufanye biashara unasema umempatia mwanamke mimba? Sijampatia. Eh, ni nini? Hiyo ni uongo, anadanganya. Uongo gani? Anaweza zungumza uongo? Kwa hiyo huyo ni mfalme njozi. Hiyo mimba imeingia kwa mfalme njozi hapo. Eh? Mama wanawake si unajua ni waongo. Hapana, hapana. Kola utaniambia leo kweli. Hiyo kitu unajipima pima aje? Wewe uniingiza wapi kupeana mimba? Ah, wewe acha. Jibu tu swali. Mimi high school nisikumpatia mimba mimi. Confirm. Sasa utamalizana na madhe huko. Madhe yao. Hai. Kwa shua. Eh? Cameraman, sisi kama unaona. Kani. Sisi kama inaonekana kamera. Bro. Chonjo. Bro. Sema confirm sisi yako sasa. Umekwasema sijui evidence evidence. Okay. Hako anadanganya. Haya tujakataa sawa. Kuna mimba. Eh. Lakini si yangu. Esther. Kwa nini unataka kupiga dada yangu mpaka mimba itoke? Sina kuuliza swali. Ama hivyo ndio venye mlielewana na yeye. Mtoe mimba ndio sasa waachie nafasi mbaki mkikaa. Mkihisi salama. Hapana maadhi. Hii ni mpango yenu nyinyi wawili. Kwa nini ametoroka kwangu na akakuja hapa na amekaa kwa comfortable? Na wewe pia umekubali. Alafu unaniambia umepeleka leeches kwa mamako. Leeches. Na wewe shika njia. Atujamalizana na mambo ya leeches. Atujamalizana na mambo ya Esther. Huyu ndio sister mdogo. Tena unaniambia mnajuana. Mnajuana aje? Kwa nini naendelea? Nakoni wewe achia le mapodwa losa wachanika makata sani na nokod work bag mag Esther ko kilika endi kendo ibendi chaki chako ni ngeye kolo mtoto bora nitafuta maneno japo kuleta mjini bora ningekuacha huko kijijini uteseke huko ulime huko eh. Naona ni maajabu haya, sijui kama watu walishawaiona, mimi sijaiona ndio naona sasa hii. Tena umeingia kwa sister yangu mdogo, hizi ni sarakasi gani? Cheki nimetulia. Nini unataka sasa nifanye nini? Ama pia ushampea ball? Hello guys, Rafa hapa, tumekuja kina Esther. Mama Esther alitupigia simu kwamba kuna shida fulani imetokea kuhusu mzai. Sana tumekuja na camera at least tuweze kurecord tusikie vile anatuambia. Nyinyi pia muweze kuelewa chenye inaendelea. At least tumpe. Tujaribu nyinyi pia mtusaidie vile tutaweza kumsaidia kwa hii issue yake na mzee. Nasikia mzee ndiye anata shida. So mambo mama Esther. Poa. So sisi ndio hawa sasa tumefika. Tumekuja kusikia hiyo story ya umesema kwa trouble. Unaweza kutokea shida hapa hivi mzee akikuja. Sasa sikueleze. Ilibidi nikupigie juu hii kitu nimekuwa nikificha. Na ninaficha baba yao. Last time alirudi akitoka kazini. Ikabidi nimwambie watoto niliwapeleka, walienda kutembelea aunti yao. Sasa katika hii harakati akanipigia basi akirudi apate watoto wako kwa nyumba. Sasa ndio huyo nilileta Esther. Na alicheza yuko. Sasa venye alicheza yuko, amesema arudi apate watoto wake kwa nyumba. Na to make the matter worst, alicheza babake ajui kama ako na mimba. Na kulingana na venye namfahamu na mjua, ni mtu mwenye hataki mchezo. Na sijui itakuwaje. Juu nilisamwambia watoto akirudi atawapata, na bado sijamleta hapa. Sasa sijui akiingia hata saa hii, sijui itakuwaje. Hiyo ndio ilifanya nikakupigia ukuje unisaidie. Juu hii wewe ndio umekuwa ukifuatilia hii story yetu. Na hawa wasichana wangu. Sasa nilikuwa nataka mnipatie advice, naweza fanya aje ama naweza mwambia aje? Sasa tangu mtoe utoe Esther huko kwa Kolo. Ulipomleta huko. Au yeye hukumweleza about mambo na licheza kuna mimba labda
Hukutaka kumwelezea mzee? Si kumwambia juu niliogopa kulingana na ile vita ya kwanza. Sasa sikuwa ready tena kutoka kwa nyumba yangu. So wewe kichenye ulimwambia nini baada ya kuleta Esther? Juma obvious tu unajua alitaka kujua ako wapi Esther, ako wapi nani? Liches. Ulimwambia kwamba Liches baada ya kwa aunti? Nilimwambia baada ya huko. Lakini kulingana, yani hawa watoto wamezoea baba yao, hawajawahi kuwa mbali na yeye. Sasa yeye pia alikuwa anashangaa kwa nini saa this time watoto wamekuwa mara nasikia wako kwa aunti, mara sijui mwingine ako wapi. Sasa hapo nilileta shida. Na shuku ni kama alipiga simu huko. Huko kwa aunti. Sasa kama amegundua kuna vile Liches za yuko kwa aunti, si ndio? Ni kama anajua Liches za yuko hapo na kuna venye namchezea. So wewe azi yako ni at least okay, unahofia akikuja? Akikuja. Afanye hayuko Nairobi saizi? Sahi hayuko Nairobi. Ameenda huko sehemu za Kisumu huko. Ameenda kikazi? Na kukwambia siku anarudi. Anaweza rudi anytime from now. Bora tu kazi isha anarudi. Sande nisema at least nikuite. Sijui nitafanya aje ama nitamwambia nini. Na wewe mwenyewe ushaongea na Liches place yako kwamba babake anamhitaji? Bado sijamwambia. Manake si atajivile tutajivile. Okay, tutajaribu kukusaidia vile itawezekana kuongea naye. Raf kurudi sio shida. Mambo na mimba. Mambo na mimba itakuwaje? Ama nitaambia babake aje? Kurudi hiyo sio shida. Sapo kwa mimba ndo shida. Sasa vile alikupiga vita, sisi pia sasa tutagongwa. Obvious ni mtu mwenye akisaa kasirika nanga. Najui wewe ni nani? Sasa okay, tutajaribu tu. In case kuharibika tutachukulia tu hivyo. But kitu hiko sio tulichindwa. Wewe pia uko unajua mambo na kina kwamba Esther na date mtu kama Kolo. Yes, sikujua. Lakini unajua wanaume mko na tabia moja. Mtoto akiwa mzuri ni wa baba, lakini akiwa mbaya ni wa mama. Hapo ndio sasa ninahofia. Ndio tasaa mimi ndio naharibu watoto wake. Na kwanza hajajua mambo na purity pia. Ama ulishampigia ukamwambia? Hajajua bado. Hajajua bado. Sasa si hiyo ndio itaharibu kila kitu. Hapo ndio sasa naofia hata mimi. Na purity ni mtoto wa shule pia. Ni mtoto wa shule pia. Mimi sapo. Okay, nitakuja tu tutajaribu tu vile tutaweza. Kama itashindikana sapo kwa mimba itabidi, sijui kama tutaleta, hatuwezi leta Kolo. Manake anaweza fanyia Kolo kitu mbaya. So kitu tutafanya, tutaongea naye hata kama Liches hatakuwa. Tuongea naye. In case aseme nataka uwepo na hiyo Liches, tena tumchukue, tumlete Liches someone. Juu maybe hawezi hata believe kwamba Liches ako na mimba, tukishamwambia. Si mimi ndo nilianza hii kitu. Na mimi ndo nilipata kina Esther, Liches na Kolo kama wewe bado uko najua. So itabidi mimi ndo nikuje nijaribu kumweleza kwamba mimi ndo nilianza, niliwapata vile niliwapata na vile saizi iko. So na tukafanya test about hiyo mimba ya Liches na ikapatikana kweli iko. So nitamweleza tu, akikata kuelewa sasa itabidi tunaita hadi mzazi wa Kolo tuweze tukae chini tujue vile ataamua. Manake sasa kama si hatutaweza, kuna njia nyingine? Wewe uwezi tena saa hizo uwezi tolewa kwa nyumba juu ya mambo na Kolo. Hata mimi nimechoka. Sasa please, sasa mimi sasa sijui ni kuhusu sasa purity, sijui nitamwanzia aje hapo purity. Mimi purity sijui siku gani nimejua mambo na purity. Tulijua tu ile siku tulikuwa tukioji Kolo hapa na vile Kolo alileta nguo za Esther. Hiyo siku ndio purity aliingia. Ama tunaweza ficha hiyo story ya purity. Tutafanya aje? Tunaweza ficha. Na akikuja ajue. Tafanya aje kija kana tu. Ama bi wakati anataka ile okay Liches, hiyo time Liches anakuja, Liches tena aropoke tu.
asimu piriti pia kwa ndani. Sasa unaona yeye tena atasema, "Oh kumbe tumekuwa na wewe na bado unaficha piriti pia na huko." Kesi izidi. So it's better tuanze na ile ile leeches. Tumwambie. Afu tushamueleza akicool down tumwambie mambo na piriti. Sasa piriti sasa atujibu ile react. Unaona kipiriti. Piriti angekuwa simu mtoto wa shule at least hapo ingekuwa sawa. Lakini ni bahati nzuri piriti hajapewa ball. Sasa rafu wezi sema ati hajapewa ball kwa sababu hajapimwa bado. Yeye ndio mkali tangu siku hiyo. Oh piriti. Eh, hata nataka umuulize kama ako hapa. Alienda kupimana na huyo boy. Before waingie kwa relationship, walipimana. Walienda wakapimwa HIV. Na hata mimba wezi jua na wezi sema. Okay. Eh. Utamuuliza. Esther uko aje? Mimi niko poa. Poa. Na piriti. Niko poa. Esther mko kiongea na Kolo? Oh ya pana. Bado mjonge. Na mimi nilitana na yeye tu hivyo. Na piriti wewe? Si tu ngiangi tamwele siku. Na by the way, ebu muulize walipatananga aje tukujue. Jumi nimemuuliza, anameanga nisimsumbue. Nimuuliza na Kolo. Ya ulipatana aje, umeweza kukua kumekuwa kidate nini miezi ngapi ama miaka? Alikata kuniambia. Amjaka chini pamoja mkaongea discuss hiki, toma baada muelewani. Nilimuuliza akakuwa mkali, nimesema namsumbua. Mazoe yeye muuliza. Mimi niko na stress, hata sitaki maneno ya watoto. Sijamuuliza. Piriti ya butu ya mtuambie, mimi ndo nakuuliza saizi. Butu ambie, awa pia wasikie, mlianza aje na Kolo, na date for how long. Ama mlijuana na kitambo. Ya, maybe ulijuana na Kolo before Esther, ama before Leeches, tujue. Okay, Kolo. Sijui mali alituanga namba angu. Alini textingi tu, akanikol. Ilikuwa last year, deck. Sasa, vile akani text nikamuliza ni nani, akaniambia ni Kolo, akaniambia aje. Sasa tumekuwa tukichat, akaniambia aje nataka to meet na yeye. Nikamuliza lini, akasema to meet, ilikuwa ni deck, sasa alisema to meet the 26 after Christmas. Si tuka meet na yeye the 26, tukaongea na yeye tukaanza ku date na yeye. Wewe uko na huyu ni stranger, maybe uanze utulie msome vile yako. Ndo uweze kudate naye. Hapana, sisi tulikuwa tushaongea. Mko mshaongea kwa simu. Eh, tulikuwa tushaongea kila kitu. So since year 26 tumekuwa naye. Eh, tumekuwa naye. Hata nimekuwa nikienda kwake. Tukifunga shule naenda tu kwake. Hapo mali penye naishi na huyo boy. Boy mgani? Huyo beshte yake. Anaishi na beshte yake. Eh. Hiyo ni mbagani hiyo? Kwani since when Kolo anaishi na beshti yake na tumekuwa kwa Kolo kukua na mtu? Ai? Esther, kwani wewe Kolo anaishi na mtu? Hapana, anaishi peke yake. Hata anashangati ni huyo anasema. Kolo anaishi na rafiki yake. Wako maboys wawili wa nyumba. Sasa mimi nikikuja na yeye huyo boy beshti yake huwa anatupea space, anatoka then anarudi baadaye nikishaenda. Sasa wewe unaingia mkipata beshti yake anatoka na wacha nafasi. Na kumbuka tukiingia kwa Kolo, ile siku tulienda kuchukua Esther kwa Kolo, hapakuwa na mtu yote. Alimdanganya si. Kolo anaishi peke yake, mimi ndo namjua. Bana, Kolo anaishi na beshti yake wako wawili. Sasa acha ende ulize Leeches. Sasa nikuulize, wewe na Esther nani anaanza kudate Kolo? Si ni Esther ndo anaanza na Kolo? Ndio maana tu last year. Sina kwambia mimi najua kwa kile vizuri. Bali kudanganya aishi na beshte yake. Hapana, basi tumuulize. Maybe alikupeleka kwa beshte. Maybe alikupeleka kwa beshte yake. Ndio kama wapi alikupeleka kwa beshte yake. Alikupeleka kwa beshte yake. Hiyo Kolo alikupeleka kwa beshte yake au kukupeleka kwake? Maana yake kwake tunakumbuka vizuri hapa kwa na mtu. Ama madhe kulikuwa na mtu pale? Hapakuwa na mtu. Alikuwa kwa nyumba nyingine hapo hivyo, iko na double decker tu. Hii nyumba yake, hiyo nyumba unasema inakaa aje? Mbibi inaweza kuwa ni hiyo. Hiyo nyumba ni si double decker hiyo. Ni iko tu na bed moja. Bed moja. Yeah. Then hapo si kwa Kolo, hapo ni kwa alikupeleka kwa rafiki yake. Kumaanisha Kolo wako anakupenda wewe. Kolo wako anakutumia kitu kama hiyo.
Lakini Rafa mimi nashukuru yule kijana. Ni kama hata ana nyumba. Wewe kijana. Kama kila msichana akipata anaenda kuomba nyumba kwa mabeste. Juu tutajuaje? Na Esther, hapo place uliyopata umekana naye hapo faulu. Kwa hiyo nyumba. Hiyo nini? Hiyo ni sisi tuanze ku date. Ona enda. Ni hiyo nyumba. Hiyo tu hata alicheza. Ni hapo. Kaja tu ni hiyo tu eh. Na Piritia, hakuna vile mia maybe juu hapa hivi. Hakuna vile maybe umeshaenda kupima ama any changes ama feel kitu yote tangu mkuwe na kolo. Hamjaenda kupima kitu kitu yote naye? Hapana bado. Bado. Mm. Mm. Lakini mmeshalala naye. Bado. Kolo mjana na kolo. Kushu ama unatuficha. Tuambie tu kweli ndio tuweze kusaidia labda. Mwezi nane. Mm. Si nimesikia kusema mwezi nane. Eh. Una date mtu na ulali naye. Si anadanganya. Na huyo mtu anawapea aje space kwa hiyo nyumba basi. Mkifanya nini? Mm. Si mimi nakuanga shule nikirudingi tu kwenye wasiwasi. Si hiyo time una nini una okay ukifunga shule mkienda kwake. Mimi na hakuna kitu mnafanyaga naye. Ai hakuna. Kidogo tu. Sa kidogo tu. Sasa hiyo sio inamaanisha nini? Si inamaanisha tayari mnafanya kitu naye. Kidogo tu. Eh, hiyo kwa leo basi nitafaa tuambie ukweli. Na ukituficha maybe kuna kitu naweza kufanyikia. Maybe wewe pia upate mimba ama labda ugonjwa. Tutajua aje kama natuficha. Kuna hiyo tuweza kuna vile tunaweza jua. Unless wewe ndio tuambie ukweli. Naye kolo ni kama hapo akupendi, kolo kama akupeleka, anakupeleka kwa nyumba yake, anakupeleka kwa rafiki. Kumaanisha angekupeleka kwake, ungegundua kwamba ako na Esther. Hmm. Sasa kumaanisha Esther Leeches amekuja. Hmm. Hivyo Leeches amekuja tu juzi. Leeches ndiye amepata mimba na ndio hiyo. Kolo Leeches amekuja lini? Leeches amekuwa naye na kolo 3 months. Sio 3 months. Rafa anamaanisha. Eh. Esther ndio bibi mkubwa, wewe ni wa pili, Leeches ni wa tatu. Sasa Leeches ndio last. Alafu unatupima hapa. Na Leeches ndio last na washala. Kwa tu hivi 1 week hujafika, watu wamesafunga, wewe unaniambia uko kwa anti. Alafu unasema kuna kitu umekuwa ukifanya na Kolo. Na mnajifungia kwa nyumba watu wawili, kijana na msichana. Hata kama unatupima useme ukweli. Wewe pia uende upimwe. Kama ndio kunaweza kuwa na shida. Esther, sio umeshapima kwa hiyo hujapima. Ama wewe ulisema unatumia dawa. Mimi niko sawa. Uko sawa. Unataka kuinsist, mimi niko sawa. Ah, unajua unaweza kusema uko sawa na kumbe pia kuna shida. Basi wewe umejipanga. So Leeches ndio amepata mimba. Na Leeches ndo alikuja juzi. So kumaanisha Purity unatudanganya. Lazima kuna something umefanya na Kolo. Tutaita tutaambia tutauliza Kolo. Kolo atatuambia kweli. Na Kolo ataweza kutuficha. So mama Esther. Hmm. Sisi tunangoja. Tuache tungoje tu baba Esther kisha kuja. Tuone kama tutaweza. Tukiweza ni sawa. Kituelewa. Sipotuelewa sasa sijui sipotuelewa tabidi tumeita wazazi wa Kolo sasa at least tuwe pia chini tuelewane cha kufanya. Maana yake mama Kolo alisema atachukua Leeches akae naye mpaka siku yenye Kolo atapata pesa ya DNA. Na Kolo tukisema Kolo atafute pesa ya DNA, Kolo atapata saa hizi. Hizi hiyo kazi yake anafanya. Tudhani kama anaweza pata saa hizi. So wacha tu tusikie mzee akija, wewe utanipigia tu simu nikuje tuweze kumweleza. Kishindikana tutajua utaye, lakini tutajaribu vile tunaweza. Kishindikana tutaita sasa watu wengine watusaidie. So guys, tumekuwa na mama Esther, Esther na Purity. Nimesikia vile Esther amesema kwamba mzee kuna vile anataka kuwa na watoto wake wote hapa. But Esther hajakuja.
No, I mean, leeches haja come na bado mzee hajajua kwamba leeches ako na bola ama yuko boy. Na still hajui kama purity pia ako ndani ya hiyo issue. So hapa bado kuna shida. Hatujui kama tutaweza, but tutajaribu vile tunaweza. Kama kumweleza kama atakubali. Akikubali ni sawa. Sipokubali itabidi tumejua vile tutafanya next. So guys, stay tuned. Tukingoja next part. Thank you so much for watching.